vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya walikuwa wamesema kwamba wakati naibu wa rais Rigathi Gachagua atakuwa ama impeachment yake Rigathi Gachagua itakuwa inaendelea upande wa National Assembly ambayo tayari imeanza, watakuwa nje ya National Assembly kuhakikisha kwamba wamesisitiza na kumwambia speaker wa National Assembly kwamba hakikishe kwamba ama wanamwambia speaker Moses Wetangula kwamba hii impeachment iko na hera kwa sababu jina yake William Samoei Ruto inafaa kuwa pale. Kama ni kuimbiche Rigathi Gachagua, wanafaa kumimbiche Rigathi Gachagua pamoja na naibu wake William ama pamoja na rais William Samoei Ruto, waende wote yeye pamoja na naibu wake, kwa sababu mtazamaji wangu wanasema kwamba Rigathi Gachagua sio mbaya kuliko William Samoei Ruto, wote ni wabaya, kwa hivyo wanafaa kwenda nyumbani wote. Ni jambo ambalo mtazamaji wangu Wakenya wengi wamekuwa wakilizungumza na kusema kwamba kufa makanga kufa nderefa, kwa hivyo hakuna yule ambaye anafaa kubaki, kwa sababu kama Gachagua ni corrupt, William Ruto ni corrupt zaidi. Kama Gachagua ni mwizi, William Ruto ni mwizi zaidi. Kama Gachagua ni mbaya, William Ruto ni mbaya zaidi. So wamesema kwamba watakuwa wanaelekea upande wa National Assembly kuhakikisha kwamba wamezuia Gachagua asiwe impeached. Na mtazamaji wangu, nimekuwa nikikueleza kwamba Rigathi Gachagua upande wa National Assembly, wabunge wako tayari kuweza kumuimbichi Rigathi Gachagua. Kama ulimsikiliza Rigathi Gachagua jana usiku, alizungumzia mambo mengi sana kuhusiana na mambo ambayo anakuwa accused na kama kampuni ambazo wamemwambia anazimiliki bilioni 5 ambazo zinasemekana kwamba amezitengeneza kwa miaka 2. Lakini Rigathi Gachagua alielezea jana usiku mambo mengi sana, akasema kwamba kuna mali ambayo aliachiwa na ndugu yake ambaye alikuwa governor wa Nyeri ambaye alipoteza maisha yake 2017 I think if I'm not wrong, na akamwachia mali yake ya 2 billion ambayo ni urithi ama ambao ni mali ambayo aliachiwa na ndugu yake. Kwa hivyo jana nadhani kwamba alijieleza kabisa kila kitu Rigathi Gachagua, akajielezea kuhusu vile ameachifu ile mali ambayo yako naye, lakini pia mambo yote ambayo amekuwa accused naye akaweza kuelezea pia share, mambo ya kushare shareholders, akasema kwamba pia serikali ya Kenya kwanza ni serikali ya shares. Lakini pia akasema kwamba mtu kama Moses Wetangula afai kuwa anazungumza kuhusu kumuimbichi Rigathi Gachagua kwa sababu ya kusema kwamba ni serikali ya shares, kwa sababu kuna saini yake Moses Wetangula pamoja na Musalia Mudavadi walipata 30% ya serikali ya Kenya kwanza, kulingana na vile walikuwa wameagree, kulingana na ile shares ambazo wako nazo kwa serikali ya Kenya kwanza. Kwa hivyo Rigathi Gachagua jana alijielezea mambo mengi sana, nadhani kwamba ulipata nafasi ya kuweza kutazama baadhi ya mambo ambayo Rigathi Gachagua aliyazungumzia. Kenyans, I'm talking about this agreement that was signed by President William Ruto and almost everybody else on how power will be shared. I've never talked about sharing resources. I've been talking about power sharing for people to get what they deserve in sharing power in accordance with this agreement. Like, for example, in an agreement between UDA and NC and Ford Kenya, the UDA would nominate the president and the deputy presidential candidates, which has happened. I got my share, although I have no share certificate. The president would guarantee the stature, dignity, financial and operational autonomy of those of the deputy president. It's in the agreement. The office of the deputy president will be allowed specific duties identified at Article 21 of the agreement. ANC will be allocated a position of cabinet, prime cabinet secretary to be established within 14 days. It was given to Musalia. The office of the deputy president, Ford Kenya will be allocated the position of the speaker of the National Assembly, which was given to Moses Wetangula. In accord with Article 2.1 of the power sharing agreement, ANC and Ford Kenya would have a 30% share of national government positions. So, the Honorable Musalia Mudavadi, the Honorable Wetangula, and the people of Western, please don't condemn Rigathi Gachagua. The agreement is here, defining your share in the government. It is not me. I did not sign this document. It was signed by Musalia, Wetangula, and President William Ruto. So when I say about this share thing in terms of positions, I've never talked about resources, about development, although it is also here.
is that regions bargained with the president for shares. Musalia Mudavadi and Moses Wetangula bargained for 30% of shares within the Kenya Kwanza government, although they were also supposed to give us 70% of the vote, which they did not. Nevertheless, since they gave a certain vote, they are still entitled to some share one way or another. Mtazamaji, huyo ni naibu wa rais Rigathi Gachagua akizungumzia kuhusu shares, lakini pia akizungumzia mambo mengi sana ambayo serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya William Ruto inamwaccuse. So Rigathi Gachagua siku hii ya leo kama vile alisema atafika upande wa National Assembly. Watu wengi walikuwa na manifest kwamba asikanyange parliament, badala yake atume wakili ama lawyers wake waweze kumtetea upande wa parliament, kwa sababu anaweza kuwa embarrassed. Imagine Gachagua akiulizwa maswali na Kimani Ichung'wah, nadhani kwamba itakuwa embarrassment. Lakini kama vile Rigathi Gachagua alizungumza jana usiku, inaonekana kwamba mambo mengi watakosa kumwataka Rigathi Gachagua, kwa sababu atakuwa analeta fact, na naamini kwamba wanaweza kuwa mambo mengi hawana ushahidi. So mtazamaji wangu, siku hii ya leo Rigathi Gachagua atakuwa parliament, anapewa 2 hours ili aweze kujielezea, masaa mawili aweze kujielezea, kuelezea mambo yote ambayo parliament ama Mwengi Mutuse alimwaccuse naye. Lakini pia Mwengi Mutuse atapewa 30 minutes aweze kurespond kwa maneno yake Rigathi Gachagua. Lakini pia minority leader pamoja na majority leader ambaye ni minority leader ni Suna East member of parliament ambaye anajulikana kama Junet Muhammad, lakini pia majority leader Kimani Ichung'wah watapewa dakika 10 ili waweze kuelezea pia. Lakini pia wale wabunge wengine wote ambao watakuwa pale watapewa dakika 5 ili waweze kujielezea. Baada ya hapo, kama two-third wataweza kukubali Gachagua haende nyumbani, Speaker National Assembly Moses Wetangula kwa siku 2 atawakilisha ama atasukuma hiyo kesi mbele kwa Speaker wa Senate ambaye ni Amason King, ambaye pia wataidiscuss siku 7, alafu waende kupiga kura. Wakipiga kura, kama watasema kwamba Rigathi Gachagua abakie, Gachagua atabakia kuwa deputy president. Kama watasema kwamba Gachagua aende nyumbani, basi Gachagua atalazimika kuelekea upande wa kotini ama kwa mahakama ili kuhakikisha kwamba amepata usaidizi huko sasa. Na kama bado huko ataambiwa kwamba haina nyumbani, itakuwa ndio mwisho wa Rigathi Gachagua, kwa sababu nilikwambia kwamba ukiwa impeached inamaanisha kwamba hakuna ofisi ya serikali utaweza kuingia tena. So itakuwa Gachagua ameishia pale. Na uliona jana usiku Gachagua akisema kwamba watu wengi walikuwa na expect kwamba ataresign jana, lakini yeye akasema kwamba yeye ni mwanaume kamili, amechaguliwa na Wakenya milioni 7.2 na hawezi akaresign. Hiyo kuresign, unajua sasa Rigathi Gachagua angeresign, wangetumia hiyo kuresign kumwesema kwamba Gachagua alishindwa na kazi akaacha kazi. So hata angeresign alafu anze kufanya kampeni zake, hiyo ndio mmoja kati ya jambo ambalo wangemwattack naye kwamba wewe ulishindwa na kazi, ulishindwa na kazi ukaresign, sasa unataka kazi tena ya nini, na ulishindwa na ile kazi ambayo uliwaomba wa Kenya. So anyway, hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na endelea kufuatilia chochote ambacho kitajitokeza siku hii ya leo. Nitakuwa nakufahamisha hapa hapa kupitia hii channel ya Jitan Daily Politics. Wewe kile ambacho nakuomba, usiende mbali, hapa ni Jitan Media Kenya, na nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.